Nimepata baadhi ya taarifa za kusikitisha sana. Pale ambapo nimekutana na kijana, yani unakutana na vijana, watoto ambao wakati mwingine wanalelewa na watu ambao tunasali, tunamwamini Mungu katika imani zetu mbalimbali, wakati mwingine tumeokoka. Lakini mtoto ananiambia, mwalimu, yani mama yangu ameokoka lakini analaani. Kinywa chake kinatamka maneno ya kulaani kupita kiasi. Kwa hiyo naomba nikutie moyo hasa wewe mwanamke mwenzangu ambaye tunafuatana, kwamba wakati ule ambapo unakuwa umeumizwa, unakuwa na kitu kimekukwaza, aidha ni mtoto, ni mumeo, ni mtu mwingine yote, chunga kinywa kinasema nini. Utambue kwamba Mungu hata bariki ulichokilaani. Hakuna namna Mungu atabariki ulichokilaani wewe. Nafasi ya mzazi kwa mtoto, Waswahili walisema ni mzazi ni Mungu wa duniani. Lakini nafasi ya mzazi kwa mtoto kibiblia ni nafasi kubwa sana. Kutoka Mungu anamwangalia mzazi, alafu anamwangalia mtoto chini ya wazazi. Iko sawa kabisa. Yaani neno la Mungu linasema mtoto anaagizwa, waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Kumbe hata kupata kwake miaka mingi anajaliwa na Mungu, lakini kupitia kwa wazazi. Kwa hiyo hakuna namna Mungu atambariki mtoto wako wakati wewe umemlaani, wewe humbariki. Hakuna namna ambapo Mungu atambariki mume wako wakati wewe unamwambia maneno ya kulaani. Kuna siku nilisikia maneno ambayo yalinishangaza sana. Nilimsikia mwanamke anamtamkia mume wake, hiyo biashara unayoianza, hiyo biashara tutaona kama itafanikiwa. Mimi niko hapa, haitafanikiwa hiyo biashara. Kama wewe unamlaani mume wako, hakuna namna baraka za Mungu zitapata mlango katikati ya maisha yake. Na ndio maana unapotafakari pia neno la Mungu kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 23 mpaka 27, neno la Mungu linasema Musa akaagizwa awaambie wana wa Haruni ambao walikuwa na nafasi ya kuwa viongozi wa dini, walikuwa na nafasi ya kuwa nafasi ya makuhani. Anaambiwa waagize kwamba hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Anasema muwaambie, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Alafu anamalizia ule mstari wa 27 anasema, hivi ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Kumbe baraka za Mungu zinafuata baada ya baraka za wanadamu walio kwenye mamlaka ya kukubariki. Wanadamu walio kwenye mamlaka ya kumbariki mwanao ni makuhani, viongozi wa dini, wako kwenye nafasi ya kumbariki mwanao. Na lazima tuhakikishe watoto wetu wanabarikiwa na viongozi wa dini. Lakini nafasi nyingine ya kumbariki mwanao iko na wewe mama yake, iko na wewe baba yake. Hakikisha unambariki mtoto wako. Mungu anasema namna hii, mtakapotamka Bwana akubarikie na kukulinda, ndipo mimi nitawabariki hao wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu hataanza kubariki kabla wewe haujatamka baraka. Sasa kama wewe unatamka laana kwa mtoto wako, baraka za Mungu zimeshakosekana, hata bariki kabla yako. Ndio maana anaagiza wana wa Israeli wabarikiwe kwanza na wanadamu wenye nafasi ya kuwabariki. Ndipo Mungu anasema ndipo mimi nitawabariki. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, chunga kinywa. Na sisi kama wanawake tumeumbiwa kusema maneno mengi. Wataalamu wanasema sisi tuna maneno 20,000 ya kuyaongea kwa siku. Tumeumbiwa hivyo maneno mengi. Tena tunaambiwa wanaume wao wana maneno machache, wana maneno 6,000 kwa siku. Kumbe sisi wanawake tulivyoumbiwa maneno mengi. Pale unapojisikia mtoto amekukwaza, amekuumiza, amekukasirisha, chunga kinywa. Sio wakati wa kutamka chochote, ni wakati wa kufunga kinywa na kunyamaza na kutafuta uso wa Mungu na kuomba na kutulia na kuangalia sasa ni maneno gani nataka kwenda kumsemesha mtoto, ili mtoto yule apate kubarikiwa, na kama ni maonyo aonywe bila kulaaniwa. Ile Zaburi ya 109 mstari wa 17, neno la Mungu linasema alipenda kulaani nazo laana zikampata. Tena hakupenda kubariki nazo baraka zikakaa mbali naye.
Kwa hiyo maneno ya vinywa vyetu yanapotoka yakiwa yanabeba laana, tunatoa laana kwa watoto wetu, kwa waume zetu, mambo hayatafanikiwa. Watoto hawatafanikiwa shuleni, watoto hawatafanikiwa kwenye kazi, wanaume hawatafanikiwa kwenye biashara, na sisi wenyewe tutaona baraka wapi? Tutajikuta tunabeba mizigo tu na mateso na vilio. Kwa hiyo ninataka nikusii mwanamke mwenzangu, tuchunge vinywa vyetu na maneno ya vinywa vyetu. Tuchunge maneno ya vinywa vyetu. Huwezi kumtamkia laana mumeo alafu Mungu akambariki. Ukimtamkia laana atabaki na laana, na sisi wenyewe tutaishi kwenye laana na mateso.